Yo, manze leo kuna ishu fulani inanileta huku jo, inajiita 4B movement manze, 4B movement manze. Nimeona imeanza kuingia hadi huku 254. Kuna movement fulani imeanza kupenetrate huku 254. Sijui kuna nitanapa, unanidigi down low, unanidig low. Kuna movement fulani inaanza kuspread wapi? 254 bana. So leo bana tunaangalia hii movement inajita 4B movement manze jo. Ini movement fulani ilikuwa imeanza. Ini movement fulani ilikuwa imeanza inaitwaje? Sijui ni South Korea bana. Sijui hizo B iko na majina fulani. Sijui moja inamaanisha sijui mademu wache kureproduce sijui yani kutoa watu hii mwachane na wanaume mwache marriage sijui mwache nini. So hizi movement manze jo, kuna design imeanza kuspread across. Sasa mimi leo na focus yenye imefocus yenye imeingia 254 bana. Mademu jo, choreni movement. Hii movement haiwezi work. Hati movement najua inawashoaje. Hebu acha kwanza tudigi hapa kitu. Acha tuangalie 4B movement. What are the 4Bs, si ndio? Acha sasa tucheki hapa. Ndio unacheki no sex with men. Bisexual. No giving birth, no dating men, and no marriage with men. Cheki buda, unajua venye mademu wa Kanairo atasafa. Wamezoea mabuda, wamezoea wababa manzejo. Mtoto wapi ganji? Hapa kwanza inasema no sex, mtoto wapi ganji? 4B movement mkileta huko 254, mtoto wapi ganji? Unandigi low, unandigi down low. Alafu no giving birth. Hiyo manze mtakuwa mmetufanyia favor manze, juu kuna a rise of single women manze. Na unajua mtoto hii akizaliwa with a single mother, unacheki kuna higher chances anaweza kuwa pimbi, anakuwa pimbi, anakuwa famba tala. Si wote, lakini kuna high chances. So no giving birth, hapo mtakuwa mmetufanyia favor. Lakini hapo kwa no sex, no sex with men, sasa mtakuwa malele nini? Mtageuka mkuwe malele nini? Kuna venye siwa party eh? Sijui kama mnanitana hapa. Hii movement yani imekuja na kimove. Hii movement kuna venye inafaa ipelekwe imove, imove kutu faifai wezi. Alafu na cheki no dating man, hiyo tunaweza kubali. No dating, sitaki kudate, bora mmetupea na cheki. Hii movement inakushuaje? No dating man huku Kenya manzejo, ati nasema yani kama inaita kuondoa. Hii movement inaita kuondoa wanaume jo, jiko na nipata inaita kuondoa wanaume jo. No dating man, hapo tuko sawa, lakini hapo kwa no sex, hapo ndio kidogo inanikoroga tena medula bana, inanichanganya, inanipeleka sijui wapi wapi yani. Alafu ya mwisho ni no marriage with men. Yani tena hii movement tena haidai, tena haidai, ati haidai we uku. Yani ni kama inapingana na Bible, na venye Bible inasemanga sijui tu huyu atakuja kwao, huyu atoke, huyu atatoka kwao, huyu atoke kwao, mshikane mkuwe one. Hii movement bana kuna venye pia inatoa hiyo mambo na Biblia, haiko isa. So mna show madem hii movement bana, hii movement bana. I die how the women are shaped that support the 4B movement. Alafu na kucheki hii movement tena, watu wengi wana wenye wanaisupport bana ni inaitwa aje, ni mademo ngura, ni mademo ngura ndo wana support hii movement. Kwa sababu hata before hii movement seme hakuwa na approachiwa na ma, na mandume. So unacheki wanataka
hii movement ban ati wanaisema tu ati ati ni kama wame strike lakini ban hako wanaprochiwa. Ah, nimechoka jo.